So right now umemcheki hapo msanii ambaye anasumbua sana right now kwenye attire zake utakuwa unapata taswira ni msanii ambaye anatokea sehemu gani mzunguzie Papaa Masai the baddest in the game right now inakuwaje mzee? Niko sawa. Shwari? Long time. Eh tumekuwa wote wazee. Naona mwili unakuja sana. Eh bana DJ mnyama sana Mungu. Ni Mungu sio? Kabisa. So, tuna miaka ngapi sasa hii? Kama India tujionana eh? Mitatu nadhani. Mitatu eh? Niko 2019. Hey, the first time naingia tu hapa unakutana na ndugu. Yeah, yeah. Hey, hata DJ amegrow bwana. DJ amekuwa mnene bwana. Hey, na maisha, maisha soma baya. Soma baya hapa. Lakini Papaa Masai miko curious sana. Mguu shilingi ngapi bwana? Milioni ngapi hizi? Ah, hii nimeletoa ili kwa zawadi nimependeletoa na nilikuwa na rafiki zamani mzungu. Swali nilitaji zawadi so. Ni zawadi tu. So siwezi sema shilingi ngapi nikisema nitawashtua watu ila sipokuwa anavaa vitu vya bei ghali kidogo. Ah. Yep. Lakini inanua inaweza kanua crown bongo. Amna ni kawaida tu si pesa mingi kwa sababu kikubwa tu. Yeah. Of course napenda kujibrand niwe zaidi. Yeah. So muonekano wangu wa Kimasai lakini huko chini tutajua kitu gani nimevaa. Yeah. So lazima nizingatie kwanza mguu. Kabisa. Hata watu wangu walikuwa nao K-Spoon na mzake Mula. Naam. Miguu ndo nazingatia sana. Sana. Kwingine huko tuendelee. Umenishtua wale ulivoingia mguu unawaka mzee. Nikasema inabidi tujue inakuaje lakini karibu sana kwenye kipindi yeah. Naamini naona umekuwa ukifanya kazi back to back hongera sana. Hiyo inamaanisha kwamba uko serious kwenye biashara yako na kwenye kazi yako muziki. Nashukuru sana. So right now Papaa Masai mimi nitakuwa nakuuliza tu randomly kulingana na vitu ambavyo wewe uko kivisema alafu utakuwa na clarify zaidi. Miezi mitatu iliyopita ulisema kwamba una nyimbo zaidi ya 30 ambazo bado hujaziachia. So far umeachia ngapi na so far umeongeza ngapi? Sasa hivi nimeachia ngoma kama ngapi? Nimeachia kama ngoma 10. Mhm. Yeah, nimeachia ngoma 10. Yeah. Zingine tu ziko ndani. Unajua? Alafu mimi acha niseme kitu kimoja. Naam. Napenda kufanya muziki ni relax. Sipendi kufanya muziki ni jibane. Naam. Niko na ngoma mingi tu lakini nimeachia 10. Naam. Video nimefanya kama 5. Tatu. Video kama 3 au 4 hivi. Yeah. 6 ni audio tu ziko. Naam. Lakini tuna project nyingi ziko zingine sijaachia. Naam. Collab sasa hivi ndio nafanya. Naam. Sasa hivi nikitoka sasa hizi ngoma zilizotoka. Naam. Inatofata ni kolabo. Na kupata. Yeah, so kolabo ndo ziko mingi za wakubwa. Hatuwezi zungumzia saa hii lakini ziko mingi sana. Na mini zile 30 zosema, saa hii zimezidi. Zimezidi. Yep. Sio. Yeah. Right now wewe uliweza kuzungumza na ukasema kwamba ulianza kuimba mwaka 2010 lakini uliweza kufungua YouTube channel yako mwaka 2020 nazungumzia. Yeah. Mbona ilikuchukua kipindi kirefu sana mpaka wewe ukuje ufungue YouTube channel yako baadaye? Ah, unajua pia siri semeje uelewa mitandao pia imekuja katikati tu hapa. Unajua sisi kwa mimi kukamata kushikilia channel yangu na kujua sasa pesa yangu inaingia wapi? Naam. Ilikuwa ni kitu ambacho kwangu ilikuwa kigumu. So unakutataka hizo nyimbo zingine za kwangu zipo kwenye channel za watu zina viewers mob sana. Naam. So lakini kwa sijui mambo kupata pesa kwenye YouTube dala sehemu yoyote. Naam. So sasa hii sasa nimejagundua nimekuja kuelewa nini nafanya pia na management na focus na watu ambao pia nao wanajua hivi vitu. Naam. So nashukuru Mungu. Naam. Si mbaya but nimejigundua nimepoteza pesa mingi sana long time kuliko saa hii. So lakini nimeanza vizuri na pia mimi ni mwanamuziki ambaye na unaona kabisa na grow yani Simpson ambaye anasema zile ngoma za zamani ndo kali kuliko za sasa. Yeah. So unaona kabisa ngoma sasa hivi ndo moto kuliko za zamani. Kwa nazidi kukua na YouTube yangu inakuwa tu kidogo kidogo. So si mbaya. Yeah. Ya kikubwa ni kujifunza kwenye maisha lazima upitie kujifunza ndo ufanikiwe. Kweli kabisa. Yep. Yep. Mimi nikiangalia kwenye bio yako ta YouTube unasema unajiita chui mweusi. Na uliweza kuzungumza kwa sema kwamba kuitwa chui mweusi ni wa Burundi walikuwa ile jina chui mweusi. Yeah, yeah. Lakini right now tunamuona pia Rayvanny boy anajiita chui. Sasa nani kamuibia mwingine? Na mwisho siku ukiona Rayvanny boy anajiita chui inakuumiza kwa kiasi gani? Sasa hivi post ya kwanza Rayvanny boy kuandika mimi aliweka post pale Diamond aliweka simba na chui akajiita chui. Naam. Post ya kwanza tukiangalia chini pale post ya kwanza kwenye post zile. Naam. Comment za kwanza waliomwambia umechua jina la mtu lakini I don't care about hiyo jina sasa hivi mimi naangalia tu maisha yangu endelee ndio sasa hivi mimi naitwa African Masai African Masai kwanza dress zangu umeziona vile nilivyo so venye na brand so nimeacha na hilo jina yangu naitwa African Masai the brand Papaa Masai ndio name yangu kabisa yeye za muziki lakini nimeacha na hiyo jina kwa nimeona si focus na haya majina ni vitu vya kawaida tu wanyama tu hawa hawezi kutubadilika. Yeah. Kabisa na right now nikiangalia kwamba muonekano wako upi umeinspire wasanii wengi popo pia wanafanya vizuri Afrika Mashariki. Tukimwangalia Diamond kwa talenta Marekani ilibidi apige muonekano kama huu. Wakati unamwona Diamond na trend online na muonekano kama huu ambao wewe tayari ndio trend ya kwako ndio brand ya kwako. Uliichukuliaje na unalizungumziaje? Ili feel poa kwa sababu inaonekana sasa kumbe jamii yetu na vamvazi yetu ni makubwa sana duniani. Naam.
Sasa nimeona damu sana mkubwa amethamini kuvaa hizi vazi zetu. Naam. Nikasema ni kitu poa zaidi inatufanya tuzidi kukua zaidi. So Diamond ametufungulia njia kuvaa vile. Naam. Na watu wamejua Diamond ametokea Afrika. Yeah. So inafanya kuonekana hii vazi letu la Kimasai bado linaendelea kuwa milele ambalo lobakiza asili yao na tamaduni zao ni Kimasai pekee. So naamini kwa uwezo wa Diamond na kwa uwezo wangu mimi kuperform muziki wangu na kuvaa hivi. Naam. Tuko unique kidogo lakini mi I'm little Masai Diamond alivaa vazi. So kabisa. Ni kitu poa. Kabisa. So right now ningependa kufahamu kuja ku launch ngoma yako mpya. Ni real story ni kitu ambacho umekiona kwa mtu ama ilikuwaje? Huo wimbo? Naam. Hapana mimi wanafanya unajua mimi muziki. Naam. Na vibe now. Beat na vibe na beat. Yeah. Melody na mimi siandiki. Naam. Huwa nasikiliza, nikisikiliza napata kitu. Na sikurupuki kurekodi, huwa mimi na rekodi usiku sana. Yeah. Usiku ndio napata feeling mingi kwa muziki wangu. So vibe napata usiku. So mara mingi huwa nikiimba naimba kitu ambacho kama nataka kuimba story ya mapenzi, taimba mapenzi reality, yani ambayo yanagusa. Kama nikiimba kitu dancehall kama hii, unaona kabisa ni vibe, yani unaimba kitu ambacho una feel na pia unamwimbia mpenzi wako. So hizi ni vibe ambazo feeling tu. Naam. Yep. Na kupata. Yeah. So right now ukizungumzia masuala ya feeling na hisia kuna dada ambaye ni maarufu sana kwenye mitandao ya kijamii anafahamika kama Kalondo_Musimi. Na ana swali ambalo lilimsumbua sana roho na akasema ikabidi nikuulize tukija hapa hewani. Anauliza hivi Papa Masai ana mtu ama yupo anatafuta. Yeah. Umesikia wadada wengi wanataka kujua. Yeah. Acha okay kwa mfano tuache twende mbele na kurudi nyuma sawa. Kama mimi kijana unavoniona hapa niko smart. Naam. Nafanya muziki wangu. Mimi nitakosa kuwa na mrembo. Sawa yani kialisia. Of course kwanza mimi nasumbuliwa tu hiyo kustua rembo. Sababu ni Masai unique niko peke yangu. Naam. Kwa siko na mrembo. Yeah. Nikisema sina mrembo nitakuwa nakosea kwa sababu mimi kijana smart. Niko na kila kitu imekamilika. Naam. Si ndio? Yeah. Yeah, niko na mrembo wangu. Yeah. Fresh tu. Pole sana. Lakini urafiki unaweza kama urafiki upo wa kazi tu. Yeah. Yeah, urafiki wa kazi unaweza kanisupport, unaweza kaja kunisupport. Sawa. Yeah. Yeah. Kabisa. Kabla tu launch ngoma yako mpya mimi na maswali yangu naita kali za wana. Na kabla nikuachilie nataka tuchape zikali za wana. So Papa Masai kwenye gari lako una nafasi ya watu watatu. Yeah. Na inabidi utoe mtu mmoja sababu tayari kwa gari kuna mtu tayari kwenye nafasi. So kwenye hawa watu watatu inabidi umuondoe mtu mmoja. Upo na K-Spoon, upo na Calligraph Jones na una Otile Brown. Utamshusha nani utamwacha nani akae kwenye gari? Sasa kwenye gari langu na watu watatu nitatoaje watu watatu? Inabidi uwatoe yani inabidi utoe mtu mmoja ndio hawa watu watatu waingie. Lakini kwenye hilo gari tayari hapo ndani wapo watu watatu. So kuna mtu yuko nje. Yeah. Inabidi ingie kwenye hilo gari. Sawa? Yeah. Na kuna watu watatu ambao kunao kwenye gari inabidi muondoe mmoja wao. Yupo K-Spoon. Sawa? Yupo Calligraph Jones, yupo Otile Brown. Utamtoa nani? Oh. Okay sawa. Mimi natoa Otile Brown na Calligraph Jones. Ah inabidi utoe mmoja tu. Mmoja? Mmoja tu. Natoa. Hapo mimi siwezi toa hata mmoja bwana. Inabidi utoe mmoja, yani inabidi. Inabidi toe. Yeah, inabidi utoe. Okay, sawa, mimi natoa nani najua? Yeah. Okay, natoa Otile Brown. Natoa Otile Brown. Yeah. Yeah, so mbaya. Natoa Otile Brown. Mimi nimeiona hiyo na nimesikia. Yeah. Sawa sawa, K-Spoon. Mimi naamini unafuatilia mitandao ya kijamii, unatumia mitandao ya kijamii sio? Yeah. WWW kwa kirefu inamaanisha nini? Ndugu yangu mambo mimi nafeli kila siku. Sawa sawa, kwa mbaya alikofahamu WWW inamaanisha World Wide Web. Oh asante kwa kunijua. Jamii kidogo sasa hizi wanaanza kunichanua. Watu unajua sasa hivi nimeanza kuchanuka kidogo. Naam. Kwa sababu nikipita kwa babani, Masai amechanuka yule bwana. Najua kuchanuka ni nini. Yeah. Mwingine akamwambia Masai ameomoka, sasa juza kuomoka ni nini. So sasa hivi ndo nimekuja kujua. So amenichanua. Yeah, kabisa. So right now Papa Masai yupo kwa ajili ya kulaunch ngoma yake mpya. Yeah. Amesema kwamba yeye kila kitu anakizungumzia ni real kwenye hisia. Sio. Yeah. So right now kwa mara ya kwanza tuamini kwamba sio autotune si chochote umekifanya. Naomba kupitia kamera nambari 3 tupe mwonjo wa kazi yako, alafu Jessica atakuwa anafanya mambo kwake. Okay sawa. Kwanza okay sawa. Yeah, lakini alafu vile vile tu uambie mitandao ya kijamii unakupata wapi chapa. Okay sawa. Kwanza nashukuru nashukuru kwa nafasi hii. Nashukuru kwanza director wangu alifanya hii video anaitwa Msimpo. Yeah. Pia na Mwangire. Pia nashukuru video vixen wangu ni sister yangu. Ah. Humo ndani. So ukitaka kuwa shemeji yangu ananiambia vizuri. Anaitwa Sainoi, Soinoi, au Kuni. Yeah. Ndio hilo jina nalijua sana na nampenda na heshima chakufanya. Na tuko pamoja niko na management yangu pia watu wangu ambao nazungana hapa town Nairobi. Yeah. Spoon na ndugu yangu Mula. Yeah. Tuko nao live. So nashukuru kufika hapa pia. Ngoma yangu inaitwa
unajua ukipewa kitu sana unabidi ulizike. So sikatae sema yani shtuka kile kitu kimekuwa zaidi. Umeona eh? So ngoma yangu ndio YouTube inaitwa mimi Papaa Masai, ni African Masai natokea Narok, kijana ambaye anapambana sana. So natambulisha wimbo wangu, si ndio? Kabisa. Yeah, au kuimbia live eh? Kuimbia live acoustic kwa wadada wote ambao wanataka kusikia kwamba wanatulizwa na sauti fulani hivi. Okay, sawa. Mak, you know I believe in love. Eh bwana, niswape sana laza, ndani YouTube. Safi kabisa, kesho tukirudi kwa Radio Besta. Papaa Masai.